yani lazima kieleke. Siku mbili tatu sijamaliza verse ya kijinga. Nakwambia. Na chana kama basta, nakuja ka kiraka. Tatizo kwenye kiraka, mimi nataka ni kiraka. Hapa mbona habari yako ba? Sawa mzee, shikamo. Naona. Hujambo ba? Sijambo mzee wangu. Tazana nchi ya amani ba. Ah, sana. Unaona? Unaona mpaka hapo nakaa unaanza na watu watakugombezi. Mimi ni msanii wa kizazi kipya. Haya ni uso. Ah, nilikuwa naulizia njia kutokea kwa mzee Sheoza ba. Sasa uende naye. Huku juu huku. Naona baba, naona. Si ndio umetokea huku? Ndio. Ehe, sasa huku juu huku ni inji ambayo inashusha huku chini. Naona. Hata kama unaona nenda. Hivyo eh? Mm. Sawa. Tulia nikuelekeze. Ujui sehemu unaona nenda. Inji aliyotokea nayo huku chini. Asante sana, naenda. Kwa hiyo ni msanii? Eh, mimi msanii wa kizazi kipya. Ah. Unaimba kama Diamond? Alikiba. Majuti sipia naye anaimba sana. Lakini hao watu wa mwezi kinkiki. Kamtaja kinkiki. Kuna imba kimoja anakwambiaje? Nainua mkono mama. Kitambara cheupe. Ishara ya mapenzi mama. Oh singora. Ndio basi kai kimba. Mzee umeimba kisasa. Haya kuhusu. Sama, wewe unachana sana? Lakini sasa wakati huo hiyo imbo inapigwa kwenye saxophone akopo mtoto mmoja mbaya sana. Kwenye bendi. Hiyo bendi hiyo. Hatari hiyo ngoma akopo mmoja anaitwa Ablego. Ah, kashakufa huyo. Hapana, yupo. Ni muuza mitumba sasa hivi kali yako. Mbaya na akopo mtoto mmoja kwenye bezi sasa hiyo. Anakuwa anaitwa Abduli. Mikono 62. Amekufa. Huyo hatari bwana. Huyo maskini marehemu. Wewe huko bado. Ah, mimi nipo. Sio unajua tunajitunza wazee. Jitunza ufe tunatusumbua. Umeona? Umeona hata eh? Kaona unachana. Mimi nachana. Nikusikie basi. Ah, nikupe mistari yangu. Ndio kali. Kali sana. Umezurura wewe naye juani sana. Mzee una kazi ya kufanya. Nasema hivi. Nachana kama basta. Nakuja kwa kiraka sasa hapa kwenye kiraka hapa nataka nibadilishe niweke haraka unaje. Naona kijana. Hostobo. Eh? Ni mimi. Naona. Kwa hiyo mesari yako kama haraka maana una kiraka. Hausikutoka. I know gi. Naona baba. Sasa stobo hivi. Naona baba. Kisha anafanya hip hop? Nani kakwambia? Mbona fidikiu katobo? Huyu akata anafanya hizo kukopa wasanii hamna baba. Ah. Ndio baba. Naona, umeona? Na yankiwa msoroki. Ah, unamjua baba? Naona baba, naona wote tunashuhudia kata nuko kutoka mpaka anafika hapa ni mwashuhudia sana. Ah. Na yule mpaka anaanza kuvuta bangi na sikia zimempoteza zikamrudisha. Nimeona wote. Muone? Baba mimi naona. Kwa nini mlango kwaona baba? Niamini naona baba. Sawa mzee. Kuna nani unataka kutoboa kimaisha? Mimi nitatoboa tu muziki utanitobolesha. Hivyo eh? Yeye utanitobolesha. Jitahidi sana bwana. Sasa cha msingi ni kuulizie unatumia bangi? Bangi. Naye bwana kitu naweza ngakupa. Mzee una. Utafungwa wewe na mimi nitakushukia katika hilo kisha unafungwa mpumbavu na kaka hapa maskani usubiri watu watoke waanze kuvuta bangi. Naona baba hata usiongee kitu. Nakuona. Muda mrefu sana naona nyinyi vijana, afu na watafaka vijana kama nyinyi. Unakaa hapa na kipara chako, ni maana yake ni nini? Unafuga manywele au na mandevu na matatua unafikiri nini? Ututishe au? Sio ndo kanyanyua vyuma huko uwe bouncer. Ulindie huko kwenye mama club ya watu. Mzee Sheo. Naona. Ataondoka. Kwenye mlango kuona baba nakuona. Hiyo utafeli kwenye maisha. Endelea tu kukaa maskani eti na kwa kama basta. Basta anamja basta kuachana haraka. Look at me now, bitch. Nenda bwana mzee Sheoza ataondoka bwana mwai huko bwana. Nakwambia bibi yako kuku wa mayai. Wazee wengine watafutaga tu sehemu ya kufia. Unaje mfie kwako? Nije? Ah, nenda bwana Sheoza ataondoka huko bwana. Nyinyi ndo mnafanya umtata tuendelee vijana. Wewe nani kijana? Naweza kaa kweli.